Oh, nini? Padishu ni mwanamke wewe, unajua vizuri, umekula doya huyu jamaa, bado una accept mzee mwingine. Shida ni kuua kwa sababu haifai. Takikani tuue watu. Oh, sio introduce. Huyu ni Banaka. Na kuna hii story mazii inaendelea tu maonline kila wakati. Si eti ni masingles peke yake huwa wanauana. Kwa sababu ukiangalia hata mpaka familia. I think kuna hii mambo ya depression inafanya watu wanajua wengi sana. Unapata msee ameoa watoto, bibi. Yaani kuna stories tu mob huwa zinaendelea. But sitani kitoboa kuwa mtu hata kwa sababu ya do pesa. Watu wachwa wamenunulia magirlfriend mpaka mabugati. But the next day unaachwa tu hapo. Mbona huyo mtu? Mungu ndiye anajua siku ya mtu kukufa. Hata kama wewe ndio utamuua, hiyo siku ilikuwa yake, pati haifai umue. The best thing ni achana na mtu. Kama umespend do kwake, mambo na bla bla bla, ati huu dem sisi mwaja, ni nini? Nani alikwambia ati roho yako wewe endelea kikuacha? My friend, achana na watu. Masilei kwini ni wengi sana. Huyu atakuacha, ni kesho utapata mwingine mzuri. Mimi sichana ikiti kiwa poa. Mambo ya kuuana na kuua to stop. Si story fiti, si story poa. Tena angalia mtandao inasema nini.